classic girl, Miley classic hustle first. Money low. Money low. You want to Miley classic girl. Hello. Poa mzima. Mzima baby wangu. Ah, nambia habari ya siku. Milioni mbili ya nini mama angu? Saluni milioni mbili? Embu uje tuzungumze, nitakupa milioni 15 fungue saluni ya kisasa. Wasiwasi wa jiji sasa. Subiri mara moja, subiri, napigiwa simu hapa ni Pato Ranking. Unamfahamu eh? Ndo ananipigia, subiri hapo usikate, sawa eh? baby nakupenda sana. Alo Pato Ranking. Umesema video yako unaanza lini? Pato Ranking, subiri simu yangu ndogo inaita. Subiri. Kuna simu inaingia hapa. Emedi PhD. Msanii. Niambie msanii njaa. Shingapi? Nitumie namba zako za benki, nitume mfanyakazi akutumie hiyo pesa. Sawa. Ngoja basi nimpigie huyu dogo mmoja huyu wa WCB Ntwa Lavalava kuingizia hiyo pesa sasa hivi. Subiri, usikate. Au kata. Kuna simu hapa ya muhimu kidogo, ni Farii. Farii. Alo Farii. Nambie papa. Doze. mtu ya Kongo, acha Kikongo, tuongee Kiswahili, tubonge. Tuendele doze. Milioni ngapi? Bilioni. Haya basi nitafute jioni, sasa hivi niko busy kidogo. Unajua hii ni saa 4 mida ya kazi, niko ofisini. Nitafute. Doze. Ila wacha usumbufu sasa, maana unanipigia simu saa 6 usiku. Acha usumbufu bwana. Sawa. Lavalava bwana mdogo. Uko geteni kwangu hapo. Kimbia basi M-Pesa chap. Mwambie yule mwenye M-Pesa yangu amtumie Emedi milioni 5 tu ya kula supu, ameniambia ana shida yule. Sawa. Baby. Niambie sasa mama angu. Kwa hiyo ulikuwa unasema milioni 50? Sasa fanya kitu kimoja. Uko wapi sasa? Mimi niko hapa. Basi jiandae nikukute pale geto kwangu. Fungua utachukua pale chini ya ndala pale. Nikukute pale. Umeshaoga, umeshajiandaa. Nakuja sasa hivi. Nikukute pale pale tuka draw pesa baada ya kufanya mambo yetu sasa. Umesikia eh? Sawa. Wewe Fred, njoo chukua simu zako hizo bwana. Tendee kuuza mkaa. Sina pesa wala nini. Na huyu nitamgonga. Namgonga kweli, enda geti. Freddy! Hoya! Ndio chukua simu zako bwana. Kaka baba anakuja. Ngoja kaendelee kuuza mkaa. Na hii tai yako hii naiacha hapa. Sanja hapa. Kaendelea mkaa. Wamekuja wote nje wa mkaa hapa. Unatazama Top Motion. Please usisahau ku like, ku comment na ku subscribe kwa video nyingi zaidi. Subscribe hapo chini.